Hao wavuvi wa Lamu wametishia kutoshiriki uchaguzi mkuu ujao endapo serikali ya kitaifa kupitia halmashauri ya bandari haitawalipa fidia ya ardhi iliyojengewa bandari ya Lamu mwaka 2018. Serikali ya kitaifa ilitenga shilingi bilioni 1.7 kuwalipa wavuvi wa Lamu zaidi ya 4,700 baada ya sehemu yao ya uvuvi kuchukuliwa na kujengwa bandari, lakini hadi sasa fedha hizo bado hazijawafikia wavuvi hao. Zaidi ya muda wa miaka 5 sasa tangu mahakama kuidhinisha serikali ya kitaifa kuwalipa wavuvi wa Lamu walioathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu ambao ni wavuvi takriban 5,000. Maeneo ambayo yamejengwa bandari ya Lamu ndio maeneo wavuvi wa Lamu wamekuwa kiategemea tangu jadi ili kupata mazao ya samaki, lakini tangu kuwekezwa kwa bandari uvuvi katika maeneo yale umekuwa marufuku. Pengine tuweza tu kusikia hisia za wavuvi wa Lamu kutuelezea swala hili la uvuvi na fidia imewaathiri kwa njia zipi. Tunaambia sisi wavuvi tukua wavuvi wasopungua 5,000, na vile vile pia nyuma yetu kuna watu pia wanatufuata, na kwa serikali pia haitoona hili jambo la mvuvi ni muhimu ridhaa kulipwa. Kwa hivyo sisi hata kura mara hii tutasusia, hatutapiga kura kwa sababu tuna viongozi wetu ambao tumewaelected, lakini pia wamenyamaza. Kuna yeye pia kama rais pia tunaingia kwenye mitandao pia anaona na amenyamaza. Rais wetu wa taifa hii Uhuru Kenyatta, wewe ni mtu mjasiri, kwa hivyo rudi nyuma uambie wale watu wanaokilisha ile kazi uliowapa kuhusu mambo ya ridhaa, iwe hakikishe kwamba imefanywa wakati unaofaa. Mambo yanayotupata sisi ni mazito zaidi. Sisi twakatazwa nyavu kuvulia, ambapo kuna ridhaa tupewe tununue nyavu tufanye vile. Hilo haliwi kwetu. Likawa yani kila siku ridhaa mara hivi. Tunachokifanya zaidi au tutakachokifanya zaidi, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujua hii ni serikali inayohuruma na sisi au ni hono mchezo wa paka na panya. Tuna kama kuna haki zetu za kulipwa, tumeona hatulipwi. Sasa tumeamua kama sisi viongozi kupitia wale wavuvi wetu tutafanya maandamano katika msimamo mkali sana ambao hata haujulikani hatima yake. Naam, ni kauli za wavuvi hao ambazo tumezisikia kwamba wavuvi walaidiwa kulipwa kabla ujenzi wa bandari ya Lamu kufungua operesheni zake ambayo iliweza kufunguliwa rasmi mwezi wa 6 na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini ni miezi 6 sasa wavuvi hawa bado hawajalipwa ridhaa yao. Cha msingi wametishia kwamba endapo serikali haitazingatia na kuwalipa ridhaa yao, basi huenda wakakosa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nikiripotia kutoka Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.